لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه. Kwa kweli Ramadhani imeondoka na imetuachia mafunzo makubwa sana katika maisha yetu. Na yeyote ambaye alipata faida katika chuo kikuu cha Ramadhani, huyu amefaidika katika dunia yake na akhera yake. Na yeyote ambaye hakupata faida katika mafunzo ya Ramadhani, huyu yumo ndani ya hasara katika dunia yake na akhera yake. Ramadhani imeondoka na kuna mambo ya kufuatwa hapa ndugu Muislamu. Kuna mambo ya kuigwa, ni msimu baada ya msimu. Imemalizika Ramadhani inakuja saumu ya sita, inaondoka saumu ya sita, inakuja masiku kumi bora katika masiku duniani ambayo ni masiku ya kwanza, kumi ya kwanza ya Dhulhijja. Na ndani ya kumi ya kwanza ya Dhulhijja kuna siku ya Arafa. Na baada ya siku ya Arafa kuna siku ya Al-Hajj Al-Akbar, ni siku ya kuchinja. Na ikimalizika hiyo inakuja saumu ya Ashura na Tasua. Ikitoka hii inaingia hii, ikimalizika hii inaingia hii. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi na wewe tubaki katika hali nzuri ambayo mwenyewe anairidhia. Ndugu Waislamu, jiulize, Ramadhani imalizika, umepata mafunzo gani? Wewe ni mtu tofauti sasa hivi ama wewe ni yule yule? Sallu ala liha.